Karibuni vijana. Mimi nimesema kuna wageni. Umefika. Sawa, kaeni chini hapo. Kulu. Ndio. Tumekuja. Ndio. Kulu vijana. Tatizo kubwa sana. Naomba usaidie. Tulia. Matatizo mimi nimeyaona. Na hapa hata nikiangalia nayajua matatizo yake. Usiwe na wasi. Hapa ndo umefika kwa kimbuke. Kulu. Naomba msaidie kama ninavyosaidia mimi. Una matatizo makubwa sana. Na hivi juzi wewe ulienda kutafuta kazi. Lakini kazi imekuwa na vikwazo vikubwa. Ndio mkulu wako. Mimi ndo kimbuke, mganga Afrika Mashariki na Kati. Sasa basi. Wewe matatizo yako makubwa na anasababisha matatizo yako. Kijana. Ndio. Una moyo? Ndio. Sasa basi. Aliyekuroga wewe na anaendelea kukupa taabu kama hizi au shida. Ni mama yako mzazi. Mamangu anaweza kuniroga? Mamangu anaweza kuniroga? Kivipi? Mamangu mimi vipi? Mamangu mimi analogaje? Wewe unaleta kwa wauni. Mamangu amekufa miaka 20 iliyopita. Na kifo chake kilisababishwa na mimi kuzaliwa. Alikuwa na njia hizi mbili za kuchagua. Aidha mimi nizaliwe yeye afe au mimi nife yeye apone. Mamangu anaweza kuniroga? Wewe muuni. Hakuna mganga hapa. Huyu muuni. Usiwe tena kumtaja jina la mamangu. Ushe kumuona mamangu. Kuna mkulu anaogopa. Mkulu. Ni mwoko huyo. Huyo anaogopa na mamake. Wewe usirudi kabisa kusema mamangu. Wewe mamangu ushe kumuona? Ushe kumuona mamangu wewe? Mamangu mzazi hawezi kuniroga mimi. Unaita kwa wauni hapa. Naondoka. Mimi siwezi kukaa hapa. Huyu sio mganga. Sio mganga huyo. Ndio maana nilikuwa siamini mambo ya kishirikina. Kama na nguvu ungeweza kuwa mapolini huko. Mimi naondoka. Na usiende tena kutaja jina la mamangu. Na wewe achana mimi. Kijana. Siwe na wasi kijana. Wewe unaweza ukaenda. Haya ndio matatizo tunayopata sisi waganga. Waganguzi. Sisi waganga tunapata matatizo sana kulingana na watu kama hao.